Yo, what's up, ladies and gentlemen, Nairobi, Africa, mko vipi? Awesome, it's your boy Hype Dante, na tuko fiti sana, tuko na moral mzuka, na tuko na Jesus, manze. Chilling out with your boy, Zack from Mob K, on Facebook, on Instagram, on Twitter, on kila mahali mpaka YouTube, manze. Bruda, tunaweza kupataje kwa mtandao? Aha, kwenye mtandao kwanza, kwenye Facebook kwanza hapo hivyo, utanipata Mob K 33 hapo hivyo. Then kwenye Facebook ni Mob K Kenya. So manze huko ndo tuko. Ngoma nye sahi tumetoa ni Mob K inaitwa Toka Teke. Toka Teke. Na Toka Teke ni big. Yeah, Toka Teke ni kiparangoto hiyo. Kiparangoto. Kabisa. Ngoja nikuulize, majamaa wana respondaje kwa hii ngoma? Kwanza mamema naweza sema tu manze thanks kwanza kwa mamjamaa wote manze. Kuzenye hiko vile naona wanafanya kweli hapo hivyo ama fans mina big up tena vibaya sana manze. Kuzenye wamefanya kweli manze kwenye ma views naona zimesonga vibaya sana. Mafans asanteni sana, asanteni sana. Views zimefika ngapi saa? Inangome iko how old? Manze saa hii ngoma tuseme iko like 2 months hivi. Miezi mbili. It's only 60 days. Bana, hapo. Na ukiangalia kwenye ma views hapo hivyo zimefika 140 huko kuendelea sana. 100k so, views manze. Manze, hiyo ni create manze na hiyo yote najua ni fan yetu nyinyi ma fans jo. Hiyo ni big up tena sana manze. On behalf of all the fans of Mob K 33, tunawapenda sana and this is our thank you note. Kama si nyinyi hatungefika mahali tuko sahi. We promise to do bigger things, we promise to do mad things, we promise to represent Christ the fullest bila kujali, bila kushika kitu, bila yani bila kuvumi, yani bila ku hold back. Tuna go ahead in Jesus name. Our VIP, thank you very much for loving us and thank you very much for keeping it locked. And you can subscribe to this channel hapo chini. Subscribe. Hapo down. Okay, sawa, asante. Kama isa idingine sasa like. Finya like. Like. Asante sana for liking us. You can also do what? Unaweza comment. Amu utaki wa comment. Ai, wewe. Hapo hivyo kwenye ma comment manze. Zikam tena sana manze. Because what you comment manze. Yondo tunajua from there we learn manze. Na tuna follow up sana manze through your comments manze. So share those zako na sisi kweka hiyo comment. Ama ni aje fan manze. Hiyo design manze mwendele na hiyo moyo. Ma comments kam kwa wingi bana. Asanteni sana people. Asanteni sana watu wapa. This is of course your story. Asante. Mob K. See you. Saruti.